Na ulimwambia Master J ampe hela lakini Master alikuwa ana hela. Alikataa Master atoa hela. Hawezi kutoa kampa mtu shilingi 2000, 3000. 3000. Acha kusema uongo bana, nimempa mtu 3000. Ah, alafu ni 4000 acheni kusema. 3000. Ilikuwa 2000 na 1000 mo. Tianane nikupe neno ukiona nakupanda basi nishushe ukiona nielewe basi mwenyewe ujeelewe bongo bahati mbaya basi ndazeka bahati kwa kaa Ulaya Ulaya mambo fire mambo gaya mambo gaya kinapo cheki 12 nyingi so not so chilling ni ya chudia vitu vingi gaya naacha na upupu kitu kinatemekea jipu taking up a flow me taking up a door check check 1 2 me oh no oh I was shindana na mimi oh oh check check 1 2 big door big coco co taking up a flow oh taking up a to make take leave a kwa taking up a check taking up a check remember I bet you somehow for me imenda imenda hiyo imenda asante nimeisha mjini sasa na kakiela sasa na uli sinajua tena vipu. Ah, hapa sindo kwenu na uli unaenda api. Hebu nende bwana. Ah, nigonge vimkubwa na ya. Ah, bwana. Oh, utanyachaje matenga hivi na ya. Ha? Utanyachaje matenga hivi na ya. Matenga ndo nini? Nipopifu kuni sielewe kiani. Matenga? Ndo nini? Matenga amna kitu ya ni. Wesu naka hapa hapa. Sika ya papa madama. Paka nifuke ngambo. Uyu hapa mke wake natokea ukonjua kupe matenga. Iwa. Uyu. Uyu. Uyu mbono nende. Uyu. Uoni uyu. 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 Director. Ayibu angalia na. Mpe matenga. Sina. Uoni misti mbeki na cash. Mpe izi. Mpe nazo. Mpe nazo. Mpe kila kitu. Etika pere. Basi. Kwa heri ya mnacha sasa. Ukiona kina kaisi wasalimia. Yani master uempa mtu watu 3000. Chemeji yako. Iko 4000. Uongeza na buku. Wewe unafikiri kimalio ameokota? Hata 5000 haijafika. Yani. Hata 10 haijawahi kutokea. Lakini 3000. Yani endelea. Kapo buku 3 tu. All right. Nashukuruni kwanza kabisa kwa kuwa na nyinyi hapa. Asante. Na fry kwamba tutakutana tena siku nyingine. Wewe unakuja? Who's you? Mambo ni mengi. Okay. Kama mapinduzi Zanzibar. Hello, hello. Happy revolution. All right. Hii ilikuwa ni BSS Mbeya msimu wa 14. Tukutane tena Kigoma. Usisahau kwamba mimi naitwa Armando Saddam and this is how we do. You feel me? Yeah, we do feel you. All right. Bye.